Nakwambia event ni kubwa sana. Tumezama ndani kukuletea exclusive interviews na watu tofauti tofauti hapa. Sasa kuna matukio yameweza kutokea. Mwamba huyu hapa tutakwenda kumfahamu. Jamaa ndo mtu pekee ambaye ameweza kupiga picha na Diamond Platinumz. Simba, oya, oya Simba la Simba Dangote. Mimi nahitaji kufahamu unaitwaje? Mimi kwa majina kamili wananiita Papa Khan, lakini wa Somali wenzangu wamenitolea jina kwa sababu ya kuimba na kucheza wimbo za Diamond. Naitwa Somali Simba. Wewe zombie haujui? Haujui. Unatokea wapi? Mimi mtoto wa Mombasani, Majengo Sokoni. Nimeogelea baharini, mtoto wa pwani, ndo maana yake napenda Kiswahili. Bongo iko damu na mimi ni mtoto wa Wasafi. Bora kama unaweza kutueleza kwanza, imetokeaje mpaka Diamond akakuita akaweza kupiga picha na wewe? Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na ardhi, mfalme wa bahari. Nilikuwa ndoto yangu nikutane na Mboso, nilikutana naye kule Mombasa. Ndoto yangu kukutana na Zushu, nikakutana naye. Alhamdulillah, nilimomba Mungu sana anikutanishe na Diamond, nikakutana Diamond. Ilikuwa ni miaka 10 nimemtafuta Diamond, lakini leo kwa heshima, I'm so humble, akanitika kwenye gara akambia, mwana, hebu njoo tuchukue video. Na kushukuru sana kwa kunisupport. Na Diamond, I will take bullet for you bro. Ndio. Ile feeling imekuaje? Umehisi vipi pale time Diamond ameweza kukuita kwenye gari hadi kupiga picha? Feeling imekuaje? Yani feeling ni kwamba hata sasa hivi mtu wa roho akija, mimi niko tayari kufa kwa sababu the dream has come true bro. Naam. Anyways, wewe unaonekana kwamba wewe ni shabiki sugu kabisa wa Diamond. Kitu gani umependa kwenye show ya kwake leo pale alivyo perform kutokea mwanzo hadi mwisho wa show? Diamond huu anamjua ni mwamba. Hachelewi na hakosei. Yeye kawaida akiingia kwenye stage, he was born on stage, he's gonna die on stage. Stage ni nyumba ya Diamond. And there is no African artist ambaye anaweza kumfikia Diamond. Labda nikimlinganisha, ambaye kwa sasa ninaweza nikamweka angalau, na namheshimu sana Mboso Khan. Hii inaenda kwako. Nakupenda sana ndugu yangu. Nikuite nani? Majina yote nishamaliza. Naam. Tuampenda. Naitwa Mboi ama unite Wakalusi bana. Tuwapende. Diamond alijuaje uko hapa? Diamond alijuaje uko hapa ndio akachukua video na wewe? Hakujua. Diamond hakujua. Ni Mungu. Ni wakati wangu ulifika. Ni Mungu tu. It's just God. Si Diamond, ni Mungu. Alhamdulillah. Bwana kule ukiongea unataka kwenda kuona Diamond. Ulisema Diamond nakutarajia kwenye platform. Lakini nimehuzunika sana kwa wale majamani walinipiga, wakanidharau, wakinipush. Sawa? Nime kwanza kabisa nilikuwa na huzuni, lakini nimekumbuka kwamba chambilecho wahenga baada ya dhiki faraja. Nimebiwa simu, nimebiwa 1500, nimebiwa wallet, sina lolote hata sijui nitaendaje nyumbani. Lakini Mola aliangalia subira yangu. Kwa nini nimekuja hapa licha? Akanikutanisha na my role model, my idol Diamond Platinumz. Nakushukuru Allah na namshukuru, na mimi namwombea Diamond Platinumz aishi miaka nyingi. Aishi miaka nyingi na ataishi. Na nitatoboa. Lakini kama wimbo wangu wa kwanza nitatoa na Diamond Platinum. Inshallah nyingi. Alhamdulillah. Sasa kama simu imeibwa, picha uliopiga umehifadhi wapi? Kwenye simu ya kakaangu. Huyu kaka mwenyewe hakupanga kuja. Lakini alisisitiza akambia acha nije. Kumbe Mungu alipanga ya kwake. Sure. Na namshukuru Allah, alhamdulillah. Sasa tukimalizia interview, unajua furaha ni kubwa sana. Pengine kwa ile ambaye tumekucheki leo, wewe unafanyaga nini? Mimi huwa naitwa kwa harusi za Kisomali, show za Kisomali na hata Two Rivers. Ni msanii, nina ngoma zangu tatu, sijatoa video. Lakini huwa sana sana napiga ngoma za Diamond, Mboso na Wasafi. Alright, kama covers sio? Ndio mwanangu. Sawa, mna noma. Wapo miongoni mwa wasanii wa Kisomali ambao nafahamu kina Anokade, Arkade. Naam. Bwana, mitandao ya kijamii wanakuhitaji. Mtandao wa jamii na tukaangalia ile picha ukipost. Najulikana kama Papa Khan. Papa kwa Instagram, Khan. Kwenye TikTok, popote pale. Bwana shukrani sana, nimefurahi kupiga story na sasa hivi. Naam, nashukuru mimi pia. Endelea kuenjoy show. Alhamdulillah. Mimi siko baya. Show yangu imeisha bro. Hata kama nitatembea mpaka barabarani ndio nifike nyumbani nitafika. Okay. Na malaika watanipeleka. Sure. Sina wasiwasi. Inshallah. Alhamdulillah. Sure.